Dakta kabisa, mpenzi mtazamaji, ni siku ya Jumatano tarehe 16 mwezi Juni mwaka 2021. Karibu sana kwenye tamrini ya Channel 1. Nikitumai ya kwamba kufikia sasa siku yako inakuendea vyema. Hapa kwenye tamrini, mtazamaji, tunazidi kukuletea taarifa na mijadala ambayo inakuhusu kwa njia moja au nyingine, na hivyo basi ungana nasi hadi tamati. Lakini hebu kwanza tuanze kwa kupata shajara, kisha mambo zaidi. Naam, karibu sana mtazamaji. Naitwa Nancy Okware, na bila shaka kumbuka, ikiwa ungependa kuwasiliana nasi kupitia kwenye mitandao ya kijamii, utatupata kwenye Twitter at KBC Channel 1 at Nancy Okware. Na bila shaka mtazamaji, hizo tu ni baadhi ya taarifa ambazo tutakuwa tunakuandalia kwenye taarifa zetu mwendo wa saa 7, na bila shaka uzidi tu kutazama KBC Channel 1 ambapo tunayo mengi. Na anayenisaidia kwa upande wa lugha ishara ni Susan Thuku. Leo hii mtazamaji, kwenye tamrini tunazidi tu kuangazia hali ya kisiasa humu nchini, hususan baada ya lile tangazo la tume ya IEBC siku ya Jumatatu ya kwamba wale wawaniaji wote katika viti mbalimbali vya kisiasa humu nchini basi watahitajika kuwa na shahada. Na hivyo basi ni mjadala ambao umezidi kuibua hisia mseto kutoka katika upande wa wanasiasa na hata katika upande wa wananchi humu nchini. Na hivyo basi, ili kuandaa mjadala huo, kwenye studio najiunga naye Rogers Okumu ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na vile vile tunaye Musa Abdi ambaye vile vile ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Karibuni sana kwenye studio zetu leo hii. Na pengine nikianza nawe Rogers, tupate tu kauli yako kuhusiana na hili swala la tangazo ambalo lilitolewa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Tangazo hili lina maana gani? Tangazo hili lina maana kwa Kenya wote kwa jumla, na haswa kwa uongozi wa nchi hii. Na maoni yangu ni kwamba wanaposema watu waende shule ni jambo la maana na ni jambo kubwa sana katika Kenya na hii dunia. Na unapata viongozi wengi ambao wameweza kupata kusoma na kuenda kwa level zile mpaka za juu, wameweza kufanya kazi zao kwa upeo uzuri na kazi zao zinaonekana. Ingawaje pia ningependa kusema, wamesema all levels zile za MCA, governor, parliamentary, wote waweze kuwa na shahada za degree. Lakini ningependa kuchangia hivi. Katika uongozi kuna zile levels. Kuna huyo president ambaye anaongoza inji, kuna MP ambaye anaongoza I think the constituency, na kuna MCA ambaye anaongoza ward. Unapata ukienda kwa hizi ishara pia idara za kazi, katika kwa maofisi unapata pia kuna MP, kuna director, kuna huyu wa chini wa kufagia. Na watu wote wana viwango tofauti vya masomo na hawapati mshahara sawa kwa hizo kampuni. Na hata president saizi anapata tuseme milioni moja, MP anapata pengine 1,500, na unapata pengine MC anapata 1,100, lakini masomo yawe sawa. Mimi ningesema kusoma ni mzuri, lakini kama wanaweka hizi vikwazo za degree, ningependa weke levels in that MCA anaweza pewa pengine mpaka diploma level, na MP then upate governor pia songe mpaka pengine degree, alafu sasa upate president na maybe the deputy president wapewe kama hizo masters and PhDs. Kwa sababu ukiangalia uongozi mshahara sio sawa, na huyu anaongoza MCA anaongoza eneo chini sana la, na unapata kuna watu wanaweza penda huyu MCA na hawapendi yule ambaye yuko nini na shahada. Na pia tena uongozi si lazima pia kuwe na maneno ya masomo sana, kwa sababu unaweza pata kuna wale hawajasoma na wanaongoza vizuri na wako na development zao katika hizi constituency na other institutions. Lakini unapata kuna wale pia wamesoma kama saa hizi
kazi hazijafanywa vile yafaa zifanyike. Ni masomo inatupeleka pale ama tunataka development levels? Naam, pengine tukipata kauli yako Musa Abdi kuhusiana na hili swala la tangazo hilo, manake ni jambo ambalo lilianzishwa mwaka 2017, kumaanisha kwamba kila mmoja alikuwa na ile fursa, ikiwa angependa kuelekea shuleni kupata ile shahada basi alikuwa nayo fursa. Na kuna hili swala ambalo bwana Rogers ameibua kuhusiana na kutoa zile shahada ziwe ni kulingana na kile kiti ambacho mmoja anawania. Pengine kauli yako ni ipi kuhusiana na hilo? Naam, asante. Kwa maoni yangu ni kwamba lisiwe jambo geni kwa Wakenya, haswa mchakato huu wa tume ya uchaguzi na mipaka ambayo wameileta. Unakumbuka kwamba katika vipenge vyao wa cha mwaka ya 2011 walikuwa wamesema kwamba watahakikisha vikwazo vya kuhakikisha kwamba wanasiasa na wale ambao wanagombea viti zote sita lazima wakuwe na shahada. Lakini uchaguzi wa mwaka 2013 haukutekelezwa. Basi wabunge wakaijadili, wakasema kwamba mwaka 2017 tutahakikisha kwamba tumeitekeleza. Na bado hawakuitekeleza. Kwa hivyo Wakenya na wale wanasiasa ambao wako na maono ya kuhakikisha kwamba wanaingia katika ulingo wa kisiasa, isiwe ni jambo la kushtukiza, kwa sababu limekuwa ni mchakato ambao sasa hivi umechukua karibia muongo moja. Na kwa maoni yangu ni kwamba nakubaliana sana na Rogers pale ambapo anasema kwamba kuna viongozi wamepata kutawala bila kuwa na shahada. Lakini pia nikiangalia kwa upeo mwingine ni kwamba tumekuwa tukipata changamoto za hapa na pale. So unakumbuka kwamba wakati mchakato wa BBI ulipelekwa katika wawakilishi wa wadi, speaker wa National Assembly Bwana Justice Muturi alikuwa ameteta sana kusema kwamba mswada zingine imekuwa ni vigumu sana kuielewa na kuisoma, kwa sababu kwa ule ule upeo ambao wanaandika ama tuseme drafting, na kwamba unapata kwamba wale kuna wawakilishi wa wadi kwamba hawajasoma lakini wako na upeo wa kuongoza. Lakini kile ambacho naona kwa mtazamo wangu mswada hii unaleta ni kwamba kuna ile tunasema kuhakikisha kwamba kuna mikakati ya kufuatilia, ama kwa lugha ya Kiingereza bureaucracy, kwa sababu tumepata visa kadhaa wawakilishi wa wadi ama viongozi kadhaa pia katika eneo bunge na katika county huwa wanajadili mswada wa county assemblies kwa lugha ya kimama, na unapata kwamba kuna vyombo vya habari pale wanashindwa kuelewa kwa sababu moja ama nyingine. Kwa maoni yangu unaleta manufaa, na kwa njia nyingine pia italeta changamoto za kuwazuia wale ambao wako na uwezo wa kuongoza katika nyanja mbalimbali. Rogers, pengine unaona kwamba ikiwa tutafuata mchakato huo ni kumaanisha kwamba Kenya itakuwa na ile fursa ya kupata viongozi bora, kurekebisha mahali ambapo kulikuwa na tatizo. Kwa mfano Musa ameibua ile swala kuhusiana na baadhi ya wawakilishi wa wadi katika maeneo ya county. Unapata ya kwamba ikiwa mtu pengine hana kile kiwango cha masomo, basi ikiwa kuna mswada ambao utawasilishwa, basi inakuwa ni vigumu pengine kuelewa, na hivyo basi kutoa uamuzi bora kwa kuzingatia kile ambacho wananchi, ama kitakuwa bora kwa wananchi. Ni fursa bora sasa kwa Kenya kupata viongozi bora? Yani kweli kupata viongozi bora ni jambo la maana, lakini kile bado naweza sisitiza kuwa ndiyo tupewe viongozi wawe na masomo, lakini kuwe na vile vitengo. Napata serikali inasisitiza kila siku kukuwe na easy technical schools, kukuwe na awa kama welders na nini, awa kama kuna tuseme mtu wa technical school ambaye pia hapo ndio mali uwezo yake imefikia na bado anaweza jiexpress vizuri kwenye hiyo county assembly ama kwenye bunge. Mtu kama huyu sidhani kama sheria afai mzio kufanya nini, kusimama, kwa sababu kile kitu ya maana ni mtu aweze kujielekeza vizuri, ile anaweza sema maneno yake vizuri katika bunge na yote anaweza. Na unapata pia hawa watu tuseme kama accountants, kama tuko na accountant ambaye anapata CPA, utaweka wapi mtu kama huyu? Kwa sababu pia amehitimu kiwango cha juu cha masomo, mtu kama utampeleka wapi? Ili hali pengine watu wanataka afanye nini, asimame hiyo kura. So kwangu nitashikilia msimamo kwamba sisemi kuwa degree ni mbaya, ingawa wengine wetu tuko nazo, lakini tupewe kila mtu fursa ya ufani ya uongozi. Ndio sababu nimesema tuweke kitengo fulani kwa levels tofauti. Kukuwa na NCA wampatie level yake, kama hauna diploma kwa ile from a certified institution basi asiweze kusimama.
lakini tusiweke tu ati lazima huyu akuwe na degree, kwa sababu kuna wale hawana degree na bado wanasisitiza. Kama mimi mahali natoka kijijangu, kuna wale watu hawa level za chini za msimamizi za leadership, kama kuna wale maliguru, kuna wale machief, kuna wale wajasoma sana, but ukiangalia uongozi wao ni bora kuliko wale ambao watu wamfanya nini, wameenda shule. So mimi kwangu ni kukue ndio watu wasome, lakini kukue na viwango tofauti tofauti. Mm-hmm. Hiyo ndio mimi naweza sisitiza. Na kuna wale ambao wamekuwa kijiuliza, Musa, kuhusiana na uamuzi huu, bunge lenyewe la kitaifa lilitoa mabadiliko hayo mwaka 2017, kumaanisha kwamba kumekuwa na muda kabla ya lile tangazo ambalo lilitolewa siku ya Jumatatu, lakini sasa hivi tayari tunaona kuna kesi mbili ambazo tayari zimewasilishwa mahakamani. Na pengine mtu anajiuliza ni kwa nini Wakenya wakasubiri wakati ambao imesalia tu miezi michache kabla uchaguzi mkuu ndiposa wakaanza kupinga lile agizo. Kulikuwa na matumaini ya kwamba pengine halitatekelezwa katika kipindi hiki, ama ni yale tu mapuuza ya kusubiri zile nyakati za mwisho ndiposa wanaanza kutoa yale malalamishi. Kwa jambo la kwanza, ningependa siwezi kinzana na mwenzangu Rogers kwa sababu nasema kwamba siasa ya Kenya haijakosa masomo. Siasa ya Kenya imekosa utaaluma. Na tukisema utaaluma ni kwamba unapata ugatuzi ni jambo ambalo ni mswada geni, ni miaka tu haijafika muongo moja kabla mswada huu ama nyenzo hizi za ugatuzi kutekelezwa nchini Kenya. Najua kwamba tukijaribu kulinganisha na mfumo wa zamani wa county councils na zile local government ama serikali za mitaa, ni kwamba ni tofauti sana. Ugatuzi uko na nyenzo zake, ni pana, ni ngumu saa zingine kuielewa. Unapata kwamba haswa pia katika bunge la kitaifa wamepata mara nyingi katika ile mgao wa rasilimali ama revenue, wamekuwa wamekosana sana, kumekuwa na changamoto nyingi. Kwa hivyo kama unaona changamoto hizi katika bunge la kitaifa, swali je, itakuwaje katika uwakilishi wa wadi? Itakuwa zaidi kwa njia moja ama nyingine. Nikielekea katika swali lako, ni kwamba tume ya uchaguzi na mipaka IEBC, ukiangalia kwamba mswada huu uliletwa kabla mwaka wa 2013, walikuwa natumai kwamba uchaguzi wa mwaka 2013 mswada huu utakuwa umetekelezwa, lakini haukutekelezwa. Lakini ukiangalia kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2017, ukiangalia katika tovuti za bunge la kitaifa, idadi inaonyesha kwamba wabunge takriban 250 wako na shahada. Na ukielekea katika nyumba ya seneti, ni kwamba ni maseneta tu wanne ambao hawana shahada. Na nikikubaliana na ndugu yangu Rogers, ni kwamba tumepata viongozi ambao wametawala bila masomo, marehemu Kalembe Ndile, Mulu Mutisia, viongozi tu kadhaa. Lakini naona kwamba pia kwa njia moja ama nyingine tunasema kuleta uwiano fulani, kuleta mazungumzo ambayo yana mantiki, ama tuseme kwa lugha nyingine bureaucracy, kwa sababu unapata nikijaribu tu kurudia kando na ugatuzi, unapata kwamba vile ambavyo ulikuwa umetuelezea hapo mbeleni, ni kwamba kuna wabunge na kuna viongozi kadhaa ambao wamekuwa na shida hapa na pale katika kutekeleza na kuongea kuhusu mswada fulani. Kutoka kaunti yangu ya Isiolo nilikuwa nimepata, ukiangalia tovuti yetu, ni kwamba mfano moja umepata kwamba mwakilishi wa wadi alikuwa ameandika mswada fulani, na mswada ambao vile ambao umewasilishwa na vile ambavyo imeandikwa, utadhani ni kwamba haijaandikwa na mtu ambaye amesoma ngeli vile ambavyo inafaa kuandikwa, mfatano fulani, zile protocols tunasema hawajaifuatilia. Na kwa njia moja ama nyingine, singependa viongozi ambao wana uwezo wa kutawala, viongozi ambao wana sera, viongozi ambao wana mfumo nzuri ama tuseme ideologies, wasizuiliwe. Lakini kwa mtazamo mwingine pia, tume ya uchaguzi na mipaka wamepata wale wanasiasa, tuseme kwa njia moja ama nyingine, off guard, wamewapata ghafla. Katika mkurupuko wa COVID-19, shule zimefungwa, chuo cha kiufundi, vyuo vikuu vimefungwa hivi tu majuzi, na tumeya hata hatujakaa mwezi mmoja kabla tufungue. Kwa hivyo tunapata kwamba sasa tuko na chini ya miaka miwili kabla uchaguzi mkuu. Natumai kwamba ile public participation ama kuelezea, kuhakikisha kwamba habari hizi zimefikishwa kwa Wakenya, tume haijafuata
mtaala mzuri ama tuseme public dissemination ama kueleza kwamba kuna utekelezaji wa sheria hii utakuwa unachukua maafiki fulani wakati wote kuanzia sasa. Tume natumai kwamba wamekuja tu ghafla na unapata kwamba watu wamechanganyikiwa, wengine walikuwa natumai kwamba zile diploma ama certificate ndizo ambazo watakuwa natumia katika uchaguzi ujao. Kwa hivyo njia moja ama nyingine nasema kwamba wamekosea pia tume ya uchaguzi na mipaka, lakini kwa ujumla tukielekea mbele ama tuseme kwa mpango ambao utakuwa unachukua muda, long term plan, ni sheria nzuri, ni sheria ambayo itakuwa inasaidia pia wakilishi wa wawadi na vile ambavyo viongozi watakuwa wanajieka katika kuelewa mswada muhimu kama ugatuzi, mswada muhimu hata ile tulikuwa tumeijadili tu hivi majuzi ya BBI, tulikuwa tumepata kwamba wakilishi wengi wa wadi walipata shida na changamoto katika kuchanganua mswada huo. Bwana Rogers, hili swala la tume ya IBC katika kipindi ambacho imetangaza kutoa tangazo hilo, kuna baadhi wa Kenya ambao wamefahamu hilo kwa mara ya kwanza. Waliposikia tangazo hilo kutoka kwa IBC ukadhani ya kwamba hii ndio mara ya kwanza ambapo uamuzi huu umetolewa, ilhali ni uamuzi ambao umekuwepo kwa muda. Pengine tunaweza kusema ya kwamba tume hiyo imefeli katika ama katika upande mmoja kwa kukosa kukumbusha Wakenya mara kwa mara katika ya kwamba kuna jambo fulani ambalo litafanyika tofauti, ila ni katika pengine kipindi cha miaka mitatu ijayo. Ni swala ambalo lingestahili kufanywa mara kwa mara ili kuhakikisha kila mmoja anafahamu. Kwangu ningependa kukosoa IBC kwa sababu ya muda ambao wametoa. Ingawaje jambo hili lilikuwa vile mwenzangu Musa amesema, walianzisha jambo hili 2011 wakakuja wakapitisha wakazuia kulipitisha 2013, watu wakasimama bila hizo degrees na hizo qualifications. Ikafika tena 2017 hili bunge tu bado lilipitisha kwamba wafai watu wafanye nini, wasimame bila hizi shahada. Na muda, unajua kuna ile kinaitwa sensitization ya jamii. Kama tungekuwa na huu muda wote kama pengine miezi sita hivi, unaenda chini unaambia wenzako kuwa jambo hili la madegrees lazima watu wasome ndio waweze kuchagua. Kwa sababu vile tunaongea saa hizi kuna zile watu we call WhatsApp groups. Ukaelewa kwa hizo WhatsApp groups kuna mcheto mkubwa sana. Kuna mabishano mengi sana kwa sababu kuna ule mtu already alikuwa amefanyia watu vitu, watu wanaona yeye ndiye anaweza chaguliwa. Lakini inakuja kama pigo kwao kusema kwamba fulani Otieno hawezi chaguliwa ama Bernard hawezi chaguliwa kwa sababu hana kile kiwango cha masomo. Nataka ningependa kusema hivi. Kusoma masomo sio mbaya. Haina umeona hivi majuzi vile wametaka kupitisha swada la BBI. Umeona vile hawa MCAs wameambiwa watapewa car grants. Wote wakapiga yes. Masomo inatokea wapi hapo? Nyinyi mkiambiwa pigeni na mnapiga. Hawa tu si wameenda shule, si wamesoma. Mbona hawakusema sisi tumesoma lazima tusome hii ndio tufanya nini tuweze kupitisha? So kwangu IBC ingepatia watu muda na iweze kusensitize on the ground, waambie kila mtu, so that kila mtu ambaye yuko chini hapa au wapiga kura wajue kuwa tukitaka kuchagua mtu fulani lazima tumsukume pia afanye nini, aende masomo. Na jambo la mwisho ningependa pia kuuliza wale ambao wanatarajia kusimama na walikuwa already washa join these universities, inafika wakati wa corona wakaambiwa program haziwezekani kuendelea. Na tu unapata hii wakati ya corona watu hawezi lipa school fees, kama watu watafanya online studies watu hawezi lipa hizi school fees, unapata mtu amezuile. Na alikuwa na hiyo kweli uaminifu na ambition ya kufanya nini, kusimama kiti ya MCA ama parliamentary, lakini inafika kwa sababu janga la corona limetupata, mtu hana fedha za kuendelea, mtu kama huyo atafanywa namna gani? Ama sasa tuseme kama zile marginalized areas, watu kuna mashule watu wajasoma sana, tuseme huko Mandera, Isiolo, wapi sasa area kama hizo, you know, kwa sababu kwa siasa we need that level, the ground playing field, watu kama hao utafanya namna gani? Na watu utapata kama maybe ward mzima watu wawili ndio wamesoma na watu wawili wako na degrees, lakini sasa watu wawili, mwingine mmoja yako ngambo, mwingine yako Nairobi na hataki kurudi wapi mashinani, mtu kama mtamfanya namna gani? Musa, unapolinganisha wakati ambapo agizo hili lilikuwa litekelezwe likaahirishwa kufikia hadi mwaka 2017 na sasa hivi tunaona ya kwamba uchaguzi mkuu unapokaribia, ni kwamba kuna kesi kotini, kuna pingamizi, kuna hisia mbalimbali. Je, kuna uwezekano ya kwamba itafika wakati ambapo pengine utaahirishwa tena, manake hasa kutokana na janga la COVID-19 ambapo sasa hivi wengi walikuwa pengine wamejipanga kutoka ule mwaka 2017 ikiwa hakutakuwa na COVID-19 basi kalenda ingeenda vyema, lakini sasa hivi kalenda imeathirika. Je, kuna ile hatari ama ule uwezekano pengine kwa tathmini yako? Naam, asante. Jambo ambalo litafanya mswada huu
kuhairishwa kwa maoni yangu ni mawili. Ya kwanza vile Rogers ambaye alikuwa ameitaja hapo mbeleni ni mkurupuko wa ugonjwa huu wa corona. Ni kwamba ni dunia mzima, si Kenya pekee, na unapata kwamba vyuo vikuu, taasisi za kielimu, taasisi za kiufundi zimefungua tu hivi majuzi, na kwa njia moja ama nyingine wale ambao pia walikuwa wafuzu graduation, unapata kwamba vyuo vikuu vimeairisha pia utaalamu kama huo kwa miaka mingine, na unapata kwamba kwa njia moja ama nyingine jambo hilo linaweza fanya kwamba mswada huu uhairishwe. Cha pili, jambo ambalo lingefanya mswada huu uhairishe ni kwamba tunaangalia tume ya uchaguzi na mipaka. Kwa kila mswada, tume yote ama idara yote ya kiserikali ihakikishe kwamba imetekelezwa, ni kwamba lazima wananchi ama wakereketo ama wale ambao wanahusika na jambo hili wajuzwe kwa muda, waelezwe, waambiwe kwamba hata kukuwe na mafunzo ya umma, public participation, waeleze kwamba kama hautoweza kuhakikisha kwamba hauna shahada ama hauna maafikiano ya kielimu, je, kuna njia ya pili? Njia ya pili inaweza kuwaje? Tuko na taasisi za kiserikali kama Kenya School of Government ama taasisi zingine. Je, kuna mpango gani serikali iko nayo kuhakikisha kwamba wale viongozi wanatarajia kuingia katika siasa watakuwa wamesaidiwa, ama tuseme kwa lugha ya kimombo crash programs? Tume ingehakikisha kwamba wangeipa wananchi na wale wanasiasa na wale ambao wanatarajia kuingia katika ulingo wa uongozi muda mwafaka. Na nikiangalia pia kwa mtazamo wangu ni kwamba itakuwa afueni kwa viongozi changa. Rogers atakuwa utaniwia radhi pale. Unapata viongozi changa wale youths, vijana wengi sana wamekuwa wakilalamikia ni kwamba wazee tu ndio wanaingia katika ulingo wa kiongozi, uongozi. Sisemi kwamba wazee wajasoma, wamesoma, na ona kwamba kwa njia moja ama nyingine ukiangalia katika uwakilishi wa wadi wengi wao ni vijana, na naona kwamba kutakuwa na ongezeko la vijana katika wadi. Siwezi ongelea bunge la kitaifa. Bunge la kitaifa vile Rogers ambavyo alikuwa amesema na kubaliana naye, lazima kukue na kiwango fulani, levels, kukue tuhakikishe kwamba angalau wakue na shahada. Kwa hivyo viongozi changa wale ambao wametoka tu katika vyuo, wale ambao wako na uwezo na uwiano wa kuongoza, basi naona kwamba itakuwa ni nafasi murwa kutumia muda huu kama mswada huu utapitishwa. Lakini pia unajua kwamba vile ambavyo tumeona hapo mbeleni mswada ukiairishwa, mswada kukuwa na ukinzani wa mswada vile ambavyo Rogers amesema, hatutajua. Lakini pia kwa njia moja tumepata viongozi ambao wamesoma, wako na shahada, wako na stashahada, wako na viwango vya uzamili, lakini wameshindwa kutekeleza sera mbalimbali na mswada mbalimbali, hata katika bunge la kitaifa, hata katika seneti, hata katika uwakilishi wa wadi. Kwa hivyo napata kwamba isiwe ni vikwazo pekee cha kuhakikisha kwamba wale viongozi wazuri, viongozi ambao wana maono, wanazuiliwa na mswada huu. Naam. Rogers, ni pigo kwa vijana au ni ushindi kwa vijana? Nadhani kwangu nitasema ni pigo kwa vijana. Sababu inategemea na zile areas mtu anatoka. Unapata areas zingine vile nimesema hapa, kuna marginalized areas watu hawajasoma. Tuseme kama mimi mahali natoka, kuna wale wamesoma kitambo, unapata saa uchumi hauwezi saidia mtu, kwa sababu tuseme mahali natoka kuna miwa. Saizi hakuna miwa. Na hiyo ndiyo ilikuwa chances za sisi kusoma, yani kusoma. Tunapata school fees ndio watu waende shule. Tunapata saizi mtu angependa kusoma lakini hana nini? Hana zile fedha za kufanya nini? Za kulipa karo. Sasa mtu kama huyo na ako na ile uwezo wa kulead, nadhani itakuwa disadvantage kwake. Mm-hmm. So mimi kwangu naona ni kama pia ni pigo kwa vijana. Jambo lini ambalo naweza sema juu ya hizi ili jambo la shahada. Ni vizuri ndio kusoma. Ukiangalia hii parliament unapata kama 70% yao unyamaza tu. Na ukiangalia pia vitendo kwa ni constituencies zao hawafanyi kazi. Unapata wakienda kutoa rating, wale wanaongea ni zile uso zenye mimi huona kila siku. Unapata mtu kama Duale ndio yuko pale, unapata mtu kama Zeme Washiali ndio anaongea, lakini watu wengine wote wamenyamaza. Sasa kitu kama hiyo nataka kuniambia degree inasaidia, kwa sababu wengi wanaenda pale wananyamaza na hawasemi chochote. Na unapata bado ili bunge tu ambao wale wanasema wapitishe. Unapata wengi wako na fake degrees. Pengine kuna wale ambao wanasema ndio wamenyamaza pale katika bunge la kitaifa, lakini unapokwenda katika maeneo bunge yao wametekeleza kazi.
kuzungumza kwao ni kupitia matendo. Pengine unapata, unajua nyinyi ili ni I think it's a media industry. Na watu wa media ndio wanatembea katika hizi maeneo kwenda kufanya survey. Na unapata wakifanya survey, wakienda kutoa survey unapata 80% MPs hawajafanya kazi. Sababu mimi naenda na ile statistics ambayo media hutoa na hizi statistics companies hutoa. Unapata wengi hawajafanya. Sasa ukiniambia maneno ya shahada, mimi naweza sema sidhani kama nitakubaliana na hayo maneno. Mm-hmm. Yeah. Naam. Musa, tunapotamatisha mjadala huu, tuzungumze kuhusiana na umuhimu wa kuhakikisha kwamba vile vieti, zile shahada zitakuwa ni ambazo zinastahili. Maanake kutakuwa pengine na ile changamoto ya wale ambao walichelewa, wanajaribu kukimbia na wakati wa mwisho pengine kupata vile vieti kupitia njia isiyostahili. Ilhali tume ya IBC ilisema kwamba inashirikiana na zile halmashauri husika kuhakikisha kwamba wanazipiga vile vieti msasa na kuhakikisha kwamba ndio ni vieti kutoka katika vio ambavyo vinatambulika. Ni kwamba najua nchi ya Kenya, vile ambavyo idadi ya dunia na stakabadhi za maendeleo zinaonyesha kwamba sisi tumeingia katika uchumi ya kati ama middle income economy, na swala la masomo, swala la shahada, mswada huu kuhusiana na uongozi ni jambo ambalo lazima lijadiliwe, kwa sababu isiwe ni kisingizio pia nchi ya Kenya. Tukiangalia sera zetu ni kwamba kisiasa tuko mbele katika kanda ya Afrika Mashariki, na tumai kwamba nchi jirani tuko mbele kiasi katika nyenzo za ugatuzi, nyenzo za kisiasa na nyenzo za uongozi. Kwa hivyo naona kwamba ni promotion ama tuseme kupanda vio haswa kwa umuhimu wa kitaifa tukipitiza swala hili ama mswada huu wa shahada. Lakini kwa njia moja ama nyingine, vile ambavyo Rogers amesema, isiwe ni kisingizio ama vikwazo kuu watu tu waseme tuhakikishe kwamba mswada huu umepita. Mm-hmm. Vile ambavyo tulikuwa tumetaja hapo mbeleni, tumepata viongozi tu kadhaa, viongozi ambao ni wengi tu hawahesabiki, wale ambao wameingia katika uongozi bila kusoma, lakini walikuwa wametumia jambo moja, wametumia busara na utaluma. Na jambo ambalo tunahitaji kwa sasa hivi isiwe tu ni kwa tuseme kwa viti sita zote ambazo zitakuwa zinawaniwa mwaka 2022, waweke kiwango fulani kuanzia, tuseme kuanzia bunge la kitaifa, bunge la seneti, kinyang'anyiro cha urais, lakini pale wakilishi wa wadi. Ukiangalia pia vile ambavyo watu wako, unapata kule mashinani, vile ambavyo Rogers amesema, haswa katika maeneo ambayo yako chini kimaendeleo, viwango vya watu kusoma na viwango vya watu kudhamini masomo si swala kuu. Watu tu wakipata kwamba kuna mwakilishi wa wadi ambaye anatekeleza mswada wake vizuri, anatekeleza sera za kimaendeleo, basi haina shida. Na tukiangalia pia kuijadili mswada huu na kuilinganisha na mfumo wa kiserikali uliopita, local authority government, unapata kwamba madiwani wamefanya kazi nzuri sana katika usimamizi wa mbuga za wanyama, national parks, usimamizi wa kuhakikisha kwamba zile revenues ama zile ushuru zimetekelezwa kwa njia mwafaka. Unapata kwamba hawakusoma wengi wao. Wengi wao wamekuwa tu wakereketwa, wengi wao wamekuwa tu elders ama wale wakuu wa kuhakikisha kwamba nyenzo za uongozi zimetekelezwa pale mashinani. Na unapata kwamba kwa njia moja ama nyingine, sisemi kwamba napinga ugatuzi, nikiangalia wawakilishi wa wadi vile ambavyo wamefanya kazi na vile ambavyo tayari wengine wao wamesoma, nashawishika kuona kwamba wale madiwani wa zamani, wale ambao hawajasoma, wamefanya kazi safi sana kuliko ambao wale ambao hawajasoma. Isiwe pia kwa njia nyingine tuseme kwamba sasa tusiwe na masomo, shahada isitumike pia. Tuko mm-hmm. katika uchumi ya kati, atupendi kama nchi na sera za kigeni kujifananisha na nchi ambazo ziko katika ubepari ama ziko katika maendeleo duni. Mswada huu, kile ambacho nasema, utekelezwe kwa njia ya kimantiki, mm-hmm. kwa njia ambayo unaleta maono ya muda mrefu ama long term plan. Isiwe tu ni mambo ya ghafla, kwa sababu sasa mwaka 2022 political parties ama vyama vya kisiasa vinaleta zile nomination. Isiwe ni
jambo la ghafla. Naam. Naam, shukran sana. Mtaniruhusu tukomee hapo kwa leo. Bila shaka ni mjadala ambao tutazidi kuandaa, manake tuangalie kesi zilizo kotini zitaenda vipi, na vile vile kuzungumza kuhusiana na hisia za Wakenya kuhusiana na hili swala na hata viongozi mbalimbali. Hivyo basi shukran sana kwa muda wenu. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Musa Abdi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na vile vile Rogers Okumu ambaye vile vile ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Na basi kufikia hapo nafika kwenye tamati ya Tamrini ya Channel 1. Mengi zaidi utakuwa unayapata mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri wa lugha ya ishara ni Susan Fuku. Kwa heri.